Podia poder enterrar um. Você quer ir para a minha janela? Eu. So akuba this is Captain Boa. Hapa mwalimu naona hii ni nyumba ilikuwa hapa. You see? Hapa kuna kitu sio ni radi ama nini. Kimo bana. Cheki milango. Milango iko chini. Na ile? Ile. Uliza. Ni nje uongee. Euro si. Uongee.
inakuwa nne hapa ndani. Azimio leaders, like Azimio leaders in Madare. Unaona venye iko hivyo? Inaenda hivyo ambayo kaenda boma daire. Kwa boma? Fanya aje? Tufanyia paka interview kwanza. Njia. Haya, toka kwa gate. Watoto aje? Watoto anaambia pea. Watoto anaambia. Weka line. Hata mkoka atapata. Siku ya jana tulikuwa kazini na tukapata nyumba zimesink aswa kama yangu pale ya mwisho ili sink kabisa ikaingia, hatujaweza kukomboa chochote. Kwa sasa hatuna mahali pa kuenda, tumekesha tu, hata tumekuwa kanisani. Mimi mwenyewe niko na watoto wanne, sina vile naweza kujisaidia nao kwa wakati huu. Vile mnatuona tukiwa hapa hivi, tumeshindwa vile tunaweza kujisaidia ndipo tuweze kuondoka mahali hapa. Kwa hivyo tunaomba tu serikali iweze kutupa usaidizi ili tuweze kujikimu kimaisha yetu. Unajua si wenyewe kenye tunahofia ni uenda. Unajua sasa hii barabara inaelekea Masinjeri hivi. Uwezi jua kama unaweza lala asubuhi pata Nakuru ilizama. Jua hata inastahili serikali wakuje wapime waangalie shida iko wapi. Iko fourth line hapa. Ukienda kwa hiyo shimo ya maji almost some meters iko mashimo kubwa sana zimechimbika hapo kama 2 ama 3. Sasa hizo ndio zimeleta shida kutoka hapo kuenda hivi mpaka huku chini inaonekana iko fourth line. Hizi manyumba zimejengwa juu ya hiyo fourth line, unaona zinaendelea kusinki. My appeal is kwa wananchi. Kuna wananchi wengi hapa wameathirika na hiyo fourth line bando inasonga. So tunawaomba, tunawasihi tukiamua muondoke because the area is unsafe. Tafadhali tushirikiane so that we can save lives.